Our message in the book of John chapter number 3, unless you be born again. Hii ujumbe wetu kwa katika kitabu cha Yohana mlango wa 3. Unless a man be born again. Isipokuwa mtu azaliwe mara ya pili. He can never see the kingdom of God. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. That is where our message is today. Hapo ndio ujumbe wetu ulioko leo. Chapter number 2, chapter number 1 of the book of Colossians. Kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza. I'm reading verse number 16. Ninasoma mstari wa 16. The Bible says, Biblia inasema, for by him all things were created. Kwa hiyo kwa ajili yake. Mstari wa Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 16. For by him all things were created. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Things in the heaven and on earth. Vitu vilioko mbinguni na juu ya nchi. Visible and invisible. Vinavyoonekana na visivyoonekana. Whether thrones or powers or rulers or authorities. Kama ni viti vya enzi, ufalme au wenye mamlaka na utawala. All things were created by him and for him. Vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'd like us to change our perspective. Ninataka tubadilishe mtazamo wetu. Hallelujah. Hallelujah. I'd like us to change our perspective. Ninataka tubadilishe mtazamo wetu. Through this word. Kupitia hili neno. Because the Bible says that all things were created by Jesus and for Jesus. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba vitu vyote viliumbwa na Yesu na kwa ajili yake. The people see with their eyes and begin judging them. Watu unawaona na macho yako na unaanza kuwahukumu. The people you look and begin to despise them. Watu ambao unaona na unaanza kuwadharau. Can you tell your neighbor you were created by Jesus and for Jesus? Unaweza kumwambia jirani yako waliumbwa na Yesu na kwa ajili yake. Everything that you see. Kila kitu unachoona. Everything that you don't see. Kila kitu ambao uone. Was created by Jesus and for Jesus. Iliumbwa na Yesu na kwa ajili ya Yesu. As I said the other day here. Kama nilivyosema siku ingine. There's nothing that was created for Satan. Hakuna chochote kiliumbwa kwa ajili ya Shetani. Satan was not given any inheritance in the creation of God. Shetani hakupatiwa urithi wowote katika ufalme. He was not given some people, was not given some religion. Hakupatiwa baadhi ya watu wala hakupatiwa dini fulani. But we all know that the devil is a thief. Lakini zote tunajua ya kwamba Shetani ni mwizi. So that you see that you can judge. Ili uweze kuona ukahukumu. Remember that that person has been stolen by the devil. Kumbuka yule mtu ambaye alikuwa amedanganywa na Shetani. Ameibwa na Shetani. He is not of the devil, he has been stolen by the devil. Yeye si wa Shetani bali ameibwa na Shetani. I remember the book of 1 Samuel chapter number 28. Ninakumbuka kitabu ya Samueli ya kwanza mstari wa 28. When the Amalekite came and besieged Ziklag. Wakati wa Amaleki came and besieged Ziklag. Walipokuja na kuzingira Ziklagi. The Bible says. Biblia inasema. They took things. They plundered Ziklag. Walichukua vitu za Ziklagi. And they burned the city. Na wakachoma ule mji. But David was not there. Lakini Daudi hakuwepo. When he came even his wife was taken to captivity. Alipokuja hata bibi yake alikuwa amechukuliwa mateka. Those are thee. Awo ni wezi. The American. Ma wa meleki. They stole, they rooted the whole of Zikra. Wali chukua kila kitu ya Zikra. What am I trying to say? Ni nini ninajaribu kusema? The devil can root a whole church. Shetani anaweza kuiba kanisa nzima. The devil can root a whole church. Shetani anaweza kuiba kanisa nzima. And adding with them all of them to hell. Na kuelekea na wote jehanamu. The Bible says. Biblia inasema. When they did this, David was not in the city. Wakati walipotenda haya, Daudi hakuwa katika wote. Even his wife was taken away. Hata bibi yake alikuwa amechukuliwa. So when David came, wakati Daudi alipokuja, they wanted to stone David. Walitaka kumfura mawe Daudi. The people now the Ziklag. Watu wa kule Zikra. Because they thought if David was here. Kwa sababu waliwazia ya kwamba ingekuwa that would not have happened to us. Aya ayange tutendekea. Because they knew that David has been anointed by God. Kwa sababu walijua ya kwamba Daudi alikuwa amekwisha pako mafuta. Bwana Yesu asifiwe. I'm speaking of the anointing. Nina nena kuhusiana na which is upon each one of us. Ambaye ni juu ya kila mmoja. The anointing of the Holy Spirit. Upako wa Roho Mtakatifu. That time it was only on David. Hiyo wakati ilikuwa ni kwa Daudi. But now it is upon each one of us. Lakini kwa sasa ni kwa so we need to look
with the same perspective of David. Kwa hivyo tunastahili tutazame na mtazamo ule ule wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says when they tried to stone David. Biblia inasema ya kwamba wakati walipojaribu kumfura Daudi. David took a rod. Daudi akachukua kamba. No rod. He took a rod. And he went to inquire of the Lord. Na kaenda kutafuta ushauri. And he asked God. Na akamuuliza Mungu. If I pursue them. Ikiwapo nitawafuata. Will I recover everything? Je, nitaweza kuregesha. The Lord told him to pursue them. Kwa hivyo Mungu akamwambia. You are going to restore everything. Unaenda kuregesha kila kitu. When David pursued them. Wakati Daudi alipowafuata. Everything was restored. Kila kitu ikaregesha. Bwana Yesu asifiwe. So out of the anointing of God that is on you. Hiyo ni kutokana na upako wa Mungu wa Roho Mtakatifu. Out of the anointing which is on you. Kutokana na upako wa Roho Mtakatifu. You're not supposed to stone. Haustahili kupiga. But you're supposed to inquire of the Lord. Lakini unastahili kutafuta ushauri. Lord, what is your will toward these people? Je, Bwana mapenzi yako juu ya hao watu? Because I know it is not your will for them to worship an idol. Kwa sababu ninajua ya kwamba si mapenzi yako wao. The devil has torn them away. Why don't we ask like the four cripples, the four people with leprosy? Ni kwa nini tusifanye kama wale wenye ukoma waine? Who was thrown outside the city of Samaria? Wale ambao walitupwa nje katika mji wa Samaria. And the Bible say. Na Biblia inasema. When they were outside there, they spoke to one another. Wakati walipokuwa huko nje walisemezana. And they said, when you stay here. Na wakasema hiyo, nataka kusema. We are going to die of hunger. Tunaenda kufa njaa. If we stay here, we are going to die of hunger. Iwapo tutabaki hapa tutakufa njaa. If we go to the camp of these enemies, I don't remember. Iwapo tutaenda katika hii makutano ya maadui. Yes, the camp of the Assyrians. Katika makutano ya Assyria. They have not the camp. Katika hema ya. Because they besieged the city. Kwa sababu walizingira mji. And they camped outside. Na wakaeka kikao kule nje. Waiting for the people of Israel to get out of the Samaria because it had a war. Kwa sababu wakingojea wana wa Israeli kutoka katika hiyo mji wa Samaria. So these four men with leprosy. Kwa hivyo hao watu wenye ukoma waine. They said if we stay here we are going to die of hunger. Wakasema ya kwamba iwapo tutabaki hapa tutakufa njaa. If we go to the camp of the Assyria they are going to kill us. Tukienda katika hema ya Assyria watatuua. But then they said it's better we go to them. Either they kill us it is okay. If they spare us it is okay. Wakaamua ya kwamba ni heri twende kwao ikiwapo watatuua ni sawa. Iwapo watatuua. And the Bible says. Na Biblia inasema. When they began to move. Wakati walipoanza kutembea. Praise the Lord. Wanasifiwa. When they began to walk. Walipoanza kutembea. The Holy Spirit of God amplified their steps. Roho Mtakatifu wa Mungu akatia nguvu watu wazao. Amplifying their steps. Akaharakisha watu wazao. No, sio kuharakisha kutia nguvu. When they walked. Wakati walipotembea. The enemies are. Mahali ambapo maadui wako. And they heard of those chariots of war were coming towards them. Walisikia ni kana kwamba kuna magari moshi ya magari ya vita yanakuja. And these are four men with leprosy. Na hawa ni watu waine walio na ukoma. Oh, you cannot imagine what God can do. Huwezi kuwazia kile Mungu anaweza kutenda. I'm sorry, I repent of it. Niwie radhi ninatubu. Because we confine God to be a small limited God. Kwa sababu tunamfungia Mungu na kuonyesha ni kana kwamba kuna nguvu. He walked through people with leprosy. Who can God use? Iwapo alitumia watu walio kuwa na ukoma. Who can God use? Ambaye Mungu anaweza kutumia. Ni nani Mungu aweza akatumia? Ni nani ambaye Mungu hawezi kutumia? If you the people are cast away to die. Iwapo alitumia watu ambao walikuwa wametoka. What about you have been called by Jesus? Awondandia kuhusu wewe ambaye. What level do you think he can use you? Ni jinsi gani anaweza kukutumia? So you just need to be ready to be used of God. You are usable. Wewe unahitaji tu kuwa tayari kutumiwa na Mungu. Wewe unaweza kutumia. Tell your neighbor you are usable. Ambie jirani yako unaweza kutumika. You are usable. Unatumia. You are not being drawn somewhere in the dustbin. Uko inje katika nia. God does not want to recycle you. Mungu ataki ku. He want to not. He don't want to recycle you like plastics. Ataki wewe kukurekebisha kama vile plastic. Alafu atengeneze chombo kingine. Alafu atengeneze chombo. It is you he want to use. Ni wewe tu anataka kutumia. Now the Bible says. Biblia inasema. And they walked toward the camp. Walipoelekea katika ile hema. The Lord amplified the footsteps. Bwana akatia nguvu akaweka
Nguvu katika ile kama mgurumo. Kama mgurumo. And the other though chariot of war were coming. Na wakasikia nikana kwamba kuna magari ya vita yanakuja. The Bible is very clear. Biblia iko wazi. When they heard the quick. Waliposikia ile waraka. The quick the mtetemeko. Waliposikia ile mtetemeko. When they heard the quick. Waliposikia ile mtetemeko. The Bible says they ran out of their town. Biblia inasema ya kwamba walikimbia kutoka kwa mama. Praise the Lord. They got out of their town. Wakasonga katika maima zao. They lost hunger. Hey. Even according to the word of prophet Elisha. Hata kulingana na neno la nabii. The word of a prophet never fail. Neno la nabii alianguki bure. Because it is the word of God. Kwa sababu ni neno la Mungu. So when you hear a prophet pronouncing, never comes true. Iwapo utasikia nabii akitoa nabii na ukose kutimilia. God has not spoken with him. The Bible says, don't fear him. Na usimuogope. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, Biblia inasema, when the four lepers met with leprosy. Wakati hao watu wanne waliokuwa na ukoma. They left the camp. Walipofika katika hema. Instant nobody. Hii katika hii hema hakuna mtu. Instant nobody. Hii hema nyingine hakuna. And stopped with unga. Na imejazwa na unga. Bwana Yesu asifiwe. Then they began to root my daughter. Kisha wakaanza. They began to root. Wakaanza kuchukua. Wakihamisha. Wakihamisha. Wanahamisha kidogo. Wakihamisha kidogo. Then they began to find that it is so plenty. Kwa hii wakaja kutambua ya kwamba ni mingi zaidi. They cannot finish it. Hawawezi hata kuimaliza. I tell you. Wacheni ni wapi. But God has given us here so plenty you can never finish it. Kile ambacho Bwana ametupatia hapa ni mingi hatuwezi kumaliza. You won't finish it, I tell you the truth. Hawawezi kumaliza. You can never empty it, I tell you the truth. Hawawezi kuimaliza. God has so much for many people. Mungu akona rehema kwa watu wengi. He has so much for many people. Akona mingi kwa watu. So the Bible says. Kwa hivyo Biblia inasema. The men with leprosy, they say, no, this must be a day of good news. Hao watu waliokuwa na ukoma wakasema hii lazima iwe ni siku ya habari njema. This must be a day of good news. Hii ni lazima ni siku ya habari njema. We are men of leprosy. Sisi ni watu wa ukoma. Who are cast of the camp of the Samaritans. Ambao walitupwa nje ya But now the enemy has freed away. Lakini sasa andui amekimia. We need to go back to our brothers. Tunastahili turudi. And tell them there is hunger for bread and for bure. Tuambie ya kwamba kuna. Hallelujah. Come and drink. Njooni na mnywe. Without a penny. Bila malipo. This should be a day of good news. Hii lazima ikuwe ni siku ya habari. Every time we are going to them, we are supposed to go to them with good news. Kila wakati unapowaendea tunastahili kuwaendea na habari. Because we were created by Jesus. Kwa sababu waliumbwa na Yesu na kwa ajili yake. Hallelujah. Hallelujah. We were created by Jesus for Jesus. Waliumbwa na Yesu na kwa ajili ya Yesu. Who is in Jesus? Wewe ambaye ulio ndani ya Yesu. Why it? That thing that Jesus created. Ni kwa nini uchukie hiyo kitu ambacho Yesu alifanya? Why somebody that you know was created by Jesus and for Jesus? Ni kwa nini uchukie mtu ambaye aliumbwa na Yesu na kwa ajili ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. You need to open your heart, welcome them in your heart. Unastahili ufungue moyo wako na ukaribishe. I think we need to change our attitude. Kwa hivyo lazima